We are in Wasanyuro, a school which is in the Kipan North. This is one of the schools, among the schools that we have partnered in Mambaya, provision of water in schools. In this country, we have supported 48 schools with water tanks, some ranging from 2 water tanks of 10,000 liters, some with 1, a total of 81 water tanks. Also, this is one of the countries that we have partnered in terms of to address the issue of climate change, where we are partnering with 69 schools. And in these 2 schools, we have planted the 5,000 trees. So, and this is one of the schools that benefited from that program that we did just before the rains. So today we are here to meet 100 teachers from a number of schools from this county, where we have supported to see the progress on our initiative to address the issue of climate change, but also to see what are the lessons we learned from the exercise that we did in the previous partnership, and what can we do better going forward. Also, this is one of the schools where they have used in an innovative way in terms of harvesting water, where they have a 300,000 water tank that supplies the demand of this school. Also, this is the water that the school intend to do in small scale, the issue of drip irrigation. We are encouraging other schools to benchmark with this school on the issue of harvesting water. And through that, they have a 2-acre piece of land where they have planted maize and beans. And that also supports the school in terms of keeping the children in school. Hii ni mashule mingi ambayo National Drought Management Authority ilisaidia na miche pamoja na matangi ya maji ili iweze kustamiri ukavu wa area hii. Area hii ni kavu zaidi, lakini ni furaha nyingi kwangu kuona kwamba ile miche ambayo tulipanda, over 97% ya hiyo miche imekomaa sasa, na in the next 3 or 4 months itakuwa ina watoto watakuwa wakipata matunda kwa mashule. Tulianzisha hiyo program ili kwanza kuonyesha that hata kama area hii yetu ni dry, area hii ya Laikipia North ni dry, miche ikitunzwa mzuri na ikipewa maji mzuri itastamili ukavu. Alafu ili kufunza watoto wao wenyewe agriculture mzuri ya kutunza miche. Sababu gani tuchague miche ya matunda? Ni sababu matunda ni chakula, na itakuwa na ni chakula mzuri, itakuwa ikipatia shule pesa na kufunza hata familia njia moja ya kujipatia pesa. Kusisha Ministry of Agriculture ili waweze kuleta 4K clubs kwa hii mashule yetu yote, ili waweze kufunza wanafunzi pamoja na hata walimu wengine njia nzuri ile ya kutunza hii miche, ili tusiwe isije ikakauka. Ninaomba tushikane mikono, kwa sababu ile siasa ninafanya katika eneo hili ni siasa ya kujenga, ni siasa kukaribisha ambaye investors ambao wanakuja mahali hapa wasaidie watu wa Sigira, iwe ni maji, iwe ni barabara, iwe ni madarasa, iwe ni vyoo, kwa sababu haya maendeleo yote inagusa mtoto, na maendeleo yenye inagusa mtoto hiyo ndio kisasi ya baadaye. Sisi tunaomba katika area hii ya Sigira mchukue zile miradi ambaye mnapatiwa, mchukue kwa mikono miwili. Yes.
Wengine tumeweza. Wapi? There we are. Yeah. Are we there? Yes, we are there. And this tree will grow because it is me and Maura. We are there. This is what you are talking about. That's a